Na mtazamaji wa MFTV popote pale ambapo ulipo, kama ndo kwanza unatizama video hii, nikumbushe tu kuwa na nikuombe usiache kubonyeza maneno hapo chini ya video yako yaliandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuwa kwanza kabisa kuendelea kupata taarifa za kimichezo kutoka hapa MF Online TV. Na leo tuangazie kunako majibu ya kesi ya Prince Dube, ambapo mwanasheria wa Prince Dube Rupis Didas amezungumza na waandishi wa habari mara baada ya kesi ya mchezaji huyo dhidi ya klabu ya Azam FC kusikilizwa katika kamati ya sheria na hadhi za wachezaji. Didas amesema pande zote mbili zimesikilizwa, majibu bado hajatoka, ameambiwa yatatoka Jumamosi Aprili 20. Ila kimsingi shitaki la Prince Dube kwa Azam FC ni kuhusu uhalali wa mkataba wake. Wakili wa Prince Dube amesema wao wanatambua kuwa mkataba wa Prince Dube na Azam FC unamalizika Julai 2024, ila extension hadi 2026 ilikosewa, haiko kwenye system. Azam wao wanasema mkataba wa Prince Dube unamalizika Juni 2026. Na kwenye system ya usajili ya TFF inaonyesha mkataba wa Dube na Azam FC unamalizika mwishoni mwa msimu huu, ambapo itakuwa ni Julai, na mteja wangu anakuwa huru kujiunga na timu anayotaka. Tatizo Azam FC wanasema mteja wangu ana mkataba nao hadi 2026. Kila upande umewasilisha vilizo vyao, tusubiri maamuzi ni yapi. Hayo ni maneno ya mwanasheria wa Prince Dube Rupis Didas. Je, sakata hili la Prince Dube unafikiri litakwenda kuchukua taswira gani hapo mbeleni? Usiache kudondosha komenti yako, lakini pia kama bado hujabonyeza maneno chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, lakini pia bonyeza na alama kengele. Nikumbushe tu usiache kubonyeza kujikunda kupata taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa MFTV.